Kenyatta ataendelea kuongoza wa Kenya, kuunganisha wa Kenya akishikana na ndugu yake Raila Amolo Odinga kuleta umoja katika taifa la Kenya. Leo hii tangu handshake hatujasikia watu wakikorogana. Kumekuwa na amani katika taifa la Kenya, kumekuwa na utulivu katika taifa la Kenya, lakini tuwajua nyinyi wale wale, munzoea vya kunyonga vya kuchinja hamviwezi. Kawaida yenu mtaka kuona watu wakiteta kukiwa na fujo katika nchi, ili nyinyi muwe mweza kukama yale maziwa mliokuwa mkiakama kila siku. Lakini tuwaambia, waswahili wasema alokufa maji haki kutapata.